Msikilizaji, sasa tupo katika chuo kikuu cha California, Berkeley. Chuo nambari moja kote ulimwenguni. Na ni chuo mojawapo ya vyuo vya California ambavyo vinaitwa UC California, University of California System. Katika chuo hiki utaweza kusoma masomo mengi, utasoma lugha za Kiafrika, utasoma isibati, utasoma sayansi ya siasa, na vitu au masomo mengine mengi. Kwa hivyo na kukaribisha popote ulipo, kama ni mwanao, endapo ni wewe ungependa kupata elimu ya juu zaidi, basi tuma maombi yako katika chuo hiki, chuo cha UC Berkeley, mjini Berkeley, jimbo la California, nchini Marekani. Na kwa heri, tutaonana tena kwenye video inayofuata.